de familia tenina umwa mo itare reti se gaja sa ba dawa dan ta sa maria ta mna dan testify liki buna pro misi family that you can be supporting you si muongo I know vile yeye ni mtu wa kutoa diari ni mara kana patiriki otomanye teke ene talimo miti na nyamara abange ondete yera ta tari gento kiariki. We want to thank you for the, your man servant for the message he has given us, a message of the sanctuary, which tells us that Jesus Christ is the Lamb of God who takes away the sin of the world. And we have the hope when we run to him, when we choose to die in his house. We want to thank you for our brother who has gone, Brother Nyaberi, our in-law, who has slept in the Lord. We want to thank you, Lord, that he made this decision at this time. I want to thank you for the relatives and friends who have stood with us at this time of need. Even this family, the children, the grandchildren, the mothers who are here, and all involved in this family. We pray in a very special way that, Lord, as you have promised, that you not leave your children as orphans, but the Holy Spirit will remain in this home to guide, to comfort, to teach, and to lead to glory. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Kuongezea na hayo baba wetu ishie bahali pa chumbi nguni. Tuna wingi wa shukrani kwa sababu ya makuu ambayo umetutendea. Kwanza Mungu wetu ulituumba kwa mfano wako. Na tulipoanguka ulimtuma Yesu akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Hivi sasa sisi ni watoto wako. Ila tu tukiishi katika ulimwengu huu wa dhambi, tunaomba ya kwamba uzidi kuwa pamoja nasi, lakini halaiki ya malaika zako watakuwa hapa wakilinda na kutunza hii familia leo na hata na milele. Tumeomba tukiamini katika jina safi la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. I want to thank everybody who came here to grieve with us. I say God bless everybody who came here. Now I'm taking this opportunity to introduce Mzee's family. Mzee's family was very large. It's a large family. I first start with a big house. I start with my mom, Priska. Stand and wave to the mama. Teneno kolega. Mama mungna manene bu mujenya veri. Okoro ku Priska ke mundo. Teneno kolega bantoiga. That's my mom. My elder sister, Rose. Stand and wave to the people. That's my elder sister. The next, Florence, wave to the people. Next, Flora, yani Beatrice, where's Beatrice? Wave to the people. Jane, where's Jane? Wave to the people. That's the family of the elder family. Hanson, oh, where is Hanson? Sorry, Hanson is the last one. Sorry, forgive me. Hanson, wave to the people. Then Abaiwa, boy, stand and wave with the people. Abaiwa, boy. Is he around? Okay. I come to the second house. Where is Nyakinda? Nyakinda? Wave with the people. Because my mom, Nini, is not around. She passed on. Now I just introduce a family. This is the second family. They are brothers to our Nini, brother Pastor Liki. Next, Nyamwaya, wave to the people. Nyaboke, where is Nyaboke? Nyaboke, she's not around. Next, we go, Nana, Julius, wave to the people. Dorin, where is Dorin? Wave to the people. Hi, we come to the third house, Auntie Agnes. Oh, David, sorry. Sorry, David, wave to the people. Are we through? Because I was told to be fast. We come to the third house. This is Mama Edwin. Wave to the people. We come to Edwin now. Where is Edu? Edu. Wave to the people. Preach it. Wave to the people. Chudi, where is Chudi? Wave to the people. Carol. Wave to the people. We now come to the fourth house. Priska, stand up and wave to the people. That's the fourth house.
Boy, where is boy? Wave to the people. Lillian? Where is Lillian? She's not around. Next, the last one. Ogeto, where is Ogeto? Wave to the people. Kemunto, where is Kemunto? She's here. Wave to the people. That is Nyaveri's family. We say thanks on behalf of the family and our brother in the US, Brother Leaky. She has made us great. She has done a great job, and with the assistance of Mr. Hedin from Kitale, to see that our father is given a decent center home, which you have seen. We are great for them. Thank you very much. Ladies who are married in this home, see you come over. Awako? Aya, let me introduce this one, Kate. With that, with my family. My family is not here, but my kids are here. Where are they? Lydia? Where is Lydia and Robert? Come over. Wakonaza, or this could be. Where are the t-shirts? Why comes you didn't wear the t-shirts? This is my elder daughter. She is Lydia. And this is my firstborn boy. He is Robert Osoro. This is my family. But my wife is not here. I come to the second house. Nyakinda. Where is Nyakinda? Nyakinda in your family? Oh, I forgot. Anson. Where is Anson? Anson's here with the family. This is Anson. She's Kwamboka. She's part of our family also. Where is Anson? Oh, yeah, who is Charles's wife? Okay. We come to Nyakinda. Nyakinda, where's your family? She's here. China. She's Fiona Bosibori. This is Nyakinda's wife. This is a grandpa, nini, grandson to Nyakinda. Granddaughter, okay. We are through. Next, Nyamwaya. Where is Nyamwaya? Alasani wa tata wa hini alasani na wasalimu nyote wa mjambo. It's my pleasure that our dad, we have given him a very safe and a very fair send-off. For those ones who have come from different parts of this country, I'm told that wengine walitoka US, we are really glad of you. As you go back, we ask God to accord you journey nurses na mzidi kutuendea. Siku zingine pia muwe mkitutembelea pia, sababu tunawahitaji, wakati huu ni mgumu sana. So here is my wife, Catherine. Naitwa Catherine Mogeti. She's my wife. Thank you. Next we go to the third. Are we through with the second house? No. Curious's wife. Where is she? In the you? Yeah. Mary. This is Curious. Our last one is the wife. She is Mary. And the son? Mwana Gagoro. Akona daughters when I told you. Ma, Le? Nyamoita na Kemunto. We go to the next house. That's Edu. This is Kate. Nana. And? Tanya. Nanya, Tanya. And? And Prince. And Prince. Yeah. Thank you, Kate and Edu, for the job well done. Yeah. Nyavoke, I introduced you, but you are not here. This is Nyavoke. She's also part of the family. She's a... What are you saying? Inga. Okay. Thank you for coming to condole us. I am Lynette Nyavoke, and this is my husband. I'm Evan Spirundu. Okay, thank you for condoling with us. Okay, thank you. Now we come. Are we through with her? We are through with the third house. Now we move to the fourth house. Boy, where is your family? Oh, yeah. Boy's wife is Edith. Where are the kids? Watoto wako kuja, they're not around. Now what I say, thanks for what you have done to us. We are great. We are grateful for the help that you have shown us. Thank you very much. You're most welcome.
coalition. Yeah, good. Security in Nairobi, cover up the ground, left side, control at the security level. You bar control the number. Karibia katika harakati ya kwenda kutuombea wale ambao wako mbele na wale. Pastor, the kindly release. Embrace. Ya, papa anateremka pole pole. Good. Very impressive. Huyu ni papa anaenda kumusika chini pole pole. Mwelewe kwamba mwanadamu alipozaliwa katika kitabu cha Mwanzo katika Biblia tatu inasema mwanadamu ni mafumbi na mafumbini atarudi. Lakini katika agano jipya kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake wa 54 Biblia inatangaza habari njema kwamba mwili huu wa kufa, Yesu atakaporejea, mwili huu wa kufa utavalishwa kutokufa. Ndipo na mauti yatachekwa siku hiyo. Kwa hivyo familia na wapendwa, wale ambao tumekuja kumwaga mzee, nataka tujenge tumaini hili kwamba huu sio mwisho wa maisha. Tunahitajika ni kwamba tuendelee kumtegemea Kristo hata tukilala, tulala tukiwa ndani yake. Maana yeye alishinda kifo na wata wanaolala ndani yake wanaitwa washindi. Tunakushukuru kwa wakati huu. Umeana ni fema mzee wetu, baba yetu, Joseph Nyaberi hawezi kulala. Tunaomba anapolala lala upande wako. Na siku ya kiyama, unapokumbuka wengine kuandika majina yao katika kitabu cha uzima, naye jina lake lipatikane tena. Tumewacha familia nyingi na tena kubwa. Familia hii tumekabidhi mikononi mwako, uilinde wanapotoka na wanapoingia. Unapobariki familia ambao zimekumbwa na msiba wa aina hii, ukumbuke familia hii, uibariki. Mapasta ambao wamekuja kuhakikisha kwamba siko kwa njia ya heshima, wabarikiwe kila mmoja na wazee wa kanisa na washiriki wote waliokuja. Evu poma hii ilindwe na malaika zako hata milele kwa jina la Kristo mkombozi wetu. Amen. Tangama na wao. Ayo. Na raha tu hata banga. Binadamu ni mafumbi. Mafumbini atarudi. No kwada sema change this. Kuna manna tebete it still remain. Baka karara tata kwa bugama kweli abantu babo bintu babo. Family bano? Gangama na bantu tu. Ngo tabari. Jua na moita vya kama nada because ni katika ni challenge. Jua ta moita ro tu ta. Ndio ndio rondo rondo kwa ta. Ta. Ndio jo beru chamba la kama. Jua ta bana. Bana. Ta. Jua ta. Mwezi kwa ni ta ino. Ndio wewe sio na bari la ikili kuruta. Mungu. Baba. Ta. Ndio wewe sio na bari corona bosi ama moite ile. No bara kindly nukora ke kwenda liba nena moja aya yabange makwire de kimasu mari chiba bang ganga ngu chiba wona tata ganga yio kaba aya banga ganga mosita go 10 mil bon Apa yang kurang?
Mungu aweze kubariki kila mmoja kwa sehemu hii na ile nyingine ambayo umechukua ukaona kwamba sherehe ya mzee imefika mwisho. We thank God. Tunashukuru omanena abasenye abantu benyomba yo mwaka omanena abasenye abacho corona abana omanena abasenye tukubali kwamba umugano bwo mwaka nabunga naiga. Bono tukora no gusaba no mubaste uyo irinde tukure igotoge. Pastor Masuku. Omonene tata nyasaye asa manganonsia kore kiri kuru mugaka ararete gwikarero twamweniri twakwira ni irimbi ya mono ya mate ya yengima twasabire obasiseni abaranga na abare are na abaragende twasabire bisi bibatunyane obomo obasibamo ochoro ko mugaka choro ko yagukora no kwegena ko basikira omuntu urasi ya mate yaye wasani bali bale meyo gwaro bo bakolekere nse masuke ni kere kemo obaisine ndo hato kogenda obuya bwa obutwagate aserie tari ya Yesu oyoro motorio ito amen tumefika na inu kanywa maji nya sawa isine.